Na mtazamaji, hatimaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta avunja ukimya wake wa muda mrefu uliozua hofu na wasiwasi, atuma ujumbe huu sasa hivi. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta amejitokeza tena hadharani kutoa heshima na kumuaga marehemu Muthoni wa Kirima, shujaa wa vita vya maumau vya kupigania uhuru. Haya yanajiri baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kutoka kwa mkuu wa zamani wa nchi. Kuibuka upya kwa Rais Kenyatta kunaendana na utulivu katika maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Azimio la Umoja. Shinikizo kwa serikali limepungua na mashambulizi dhidi ya familia yake yamepungua katika miezi ya hivi karibuni. Hasa Rais Kenyatta alikabiliwa na uchunguzi wa umma hapo awali, familia yake ilipoamriwa kusalimisha bunduki 25 zilizosajiliwa mnamo Julai mwaka 2023, huku kukiwa na tuhuma kwamba huenda zilitumiwa wakati wa maandamano ya upinzani. Hapo awali tukio lililo husisha shamba la familia ya Northlands lilishuhudia wizi wa kondoo wa dopa na uchomaji moto, ikionyesha mvutano ulioongezeka kati ya wafuasi wa serikali na vikosi vya upinzani. Hata hivyo, mnamo Ijumaa Septemba 22, 2023, mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja alivunja kimya kuomboleza na kumuaga marehemu Muthoni wa Kirima, shujaa wa maumau aliyekuwa akizikwa. Wote wawili, Bwana Kenyatta na mamake aliyekuwa mkewe Rais Mama Ngina Kenyatta, walitoa rambirambi zao na kuungana na familia, jamaa na marafiki wa marehemu Muthoni wa Kirima walipokuwa wakisherehekea maisha ya mpigania uhuru huyo. Katika taarifa yake kwa familia iliyoathiriwa, Bwana Kenyatta alimsifu Muthoni wa Kirima kama mzalendo, shujaa mkubwa na mmoja wa wapigania uhuru wanaoheshimika ambao walichangia pakubwa katika kusambaratisha minyororo ya ukoloni na kupata haki za kisiasa na kijamii kwa Wakenya, huku kukuza ukuaji wa uchumi. Alisisitiza athari kubwa ya nyayo zake haswa nyikani, ambapo aliwasaidia viongozi kama yeye kuvunja minyororo ya utawala wa kikoloni, kuhakikisha haki za kisiasa za Kenya zinatendeka na kustawisha ustawi wa kiuchumi ili kupata uhuru na ustawi wa taifa. Mama Ngina Kenyatta pia alishiriki shukrani zake kwa kumbukumbu nzuri za maingiliano yake ya hivi majuzi na Muthoni wa Kirima, akikubali hadithi zao za pamoja na heshima ya kujua na kushiriki katika nyakati ngumu za harakati za kupigania uhuru wa Kenya wakati wa ukoloni. Kauli ya Bwana Kenyatta, na nukuu, nyayo zake zilikuwa muhimu sana katika kuwasaidia viongozi kama yeye kuvunja minyororo ya ukoloni kwa ajili ya haki za kisiasa, kijamii na kiuchumi za Wakenya ili kupata uhuru na ustawi. Kauli ya Mama Ngina Kenyatta ni kinukuu, ninadhamini kumbukumbu na furaha ya mikutano yetu ya hivi majuzi na Muthoni wa Kirima, tukishiriki hadithi nyingi pamoja. Ninamshukuru Mungu kwa neema na heshima ya kumfahamu na kushiriki katika nyakati ngumu za harakati za kupigania uhuru wa Kenya wakati wa enzi za ukoloni.